nini maana ya kuja hapa kufanya tukio hili? Mimi imekuwa ni utamaduni wangu kama meya wenu wa halmashauri. Mimi sipendi mambo ya kuficha ficha. Ningeweza kukaa ofisini tukasaini kule tukamaliza, lakini wananchi wanakuwa hawana taarifa, watu hawaelewi, na hivi vitu ni vya kwenu. Kwa tunaposhuka huku, ni hata mkandarasi tunayempa kazi hii ajue kwamba kazi hii ni ya watu, na watu wenyewe ndio nyinyi mupo. Nimeshukuru sana kwa kuwakuta. Nimewakuta watu wengi na mkiwa na furaha ya kupokea mradi, kiongozwa na mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa mtaa na viongozi wa chama. Hata mkandarasi tuliyempa kazi anajua kwamba kitu hiki kina wenyewe na wenyewe ndio nyinyi. Hata maswali ambayo wameyajibu hapa, ningefanyia jambo hili ofisini, sidhani nani angemjibu haya maswali. Yangeishia tu huko, si ndio? Naye angekuwa kidogo anaona kama mambo haya. Ndio maana mimi katika uongozi wangu wa halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa kipindi hiki, mimi kataba yote napenda kuisainia site, ili hawa tunao hapa kazi wajue kwamba kazi hizi ni za watu, na watu wenyewe ni wa Chama cha Mapinduzi. CCM ndio wenye ilani, ndio tunaendelea kuwabembeleza watu waendelee kutuamini. Kwa hapa tunakutana na wana CCM na wananchi ambao wanakiamini Chama cha Mapinduzi, ili wajue kazi inayofanyika imefanywa na Chama cha Mapinduzi katika kutekeleza ilani yake. Hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunaombea dua sana kwa kazi kubwa na uongozi mzuri wa nchi yetu. Wapo watu katika nchi hii wanaleta chokochoko za kuvuruga amani ya nchi yetu. Baadhi ya viongozi hawa wakubwa ambao leo wanamuona Mheshimiwa Rais hajafanya kitu, wanatangaza uasi, wale kupata matatizo, waliumwa, wengine walipigwa risasi. Rais huyu alikwenda mpaka nje ya nchi kwenda kuwajulia hali. Leo watu wamepata uhuru, wanazunguka nchi nzima, wanasema, wanafika hatua wanaongea maneno ya ovyo, tutaasi, sijui watufanye uchaguzi. Sisi viongozi tulioko huku tuwatoe wasiwasi wananchi wenzetu wa Temeke. Nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria, na nchi yetu na viongozi imara sana. Endeleeni kuchapa kazi, endeleeni kufanya maisha, endeleeni kufanya biashara. Nchi yetu ina amani ya kutosha, ina utulivu wa kutosha. Hakuna mtu yeyote mwenye uwezo wa kuvuruga katiba ya nchi yetu.